The industrial court, in a third repetitive round, because it happened in 1969, it happened in 1982, and it's happening again in 2015, that the teachers of this country have been granted their rights, and they have been saved by the courts from servitude and slavery of whatever form. Indeed, we are satisfied with the proceedings. We are satisfied with the ruling. This has granted us our rights with effect from 1st of July 2013. And we will expeditiously cooperate as directed by the court to ensure that the CBA is deposited in the court within a period of 30 days. Na wanyonge wa nchi, wafanyikazi wa nchi ambao ni wanyonge walikuwa ni walimu mpaka sasa, walikuwa wanagandamizwa na wameendelea kugandamizwa na katiba imetetea mwalimu kupitia koti wa muzi wake ambao ni wa maana kabisa. Tunataka kuwauliza walimu wetu kule waliko, waanze kusherekea, waanze kuiheshimu katiba na waanze kuwaheshimu makoti. Kwa sababu koti la zamani, makoti ya zamani, sio makoti ya siku hizi. Kama ingekuwa ni hiyo katiba ya zamani, ingekuwa mtu fulani ameitwa na akaambiwa, akaandikiwa judgment ili atusomee. Lakini kwa sababu ya heshima ambayo iko kwa katiba, na pia kwa sababu ya heshima ambayo serikali inayo kwa katiba, hakuna mtu ambaye amekuja mbele yetu kati ya sisi na justice. Na kwa hivyo tunawashukuru kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba umoja wetu si muhimu. Mumeona sasa kwanza umoja wa walimu wote KUPPET na KNUT wamekuwa pamoja, na ndio tumeweza katika vita hivi, na tutaendelea kusimama pamoja.